kiwanja ikibadilika, tunaiweza kuiita na jina lako. Ama kama utapendezewa, tunaweza kuiita na kiwanja ya Uncle JF Kennedy. Nimesha tembea kule Mariakani na kuna kiwanja cha ndege pale kinaitwa JF Kennedy. We can have our own JF Kennedy ambayo ni kiwanja ya kuchezea mpira na mambo yale mengine. Mimi wacha nikomee hapo na niseme asante sana kwa kuja hapa na nichukue hii fursa niweze kumwalika kiranja wetu kule bungeni ambaye ni Kimani Ichungwa aje hapa aweze kuzungumza. Asante sana na karibu sana bwana Kimani Ichungwa. Thank you very much. Asante Mheshimiwa Haika, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wetu Mkuu, Governor wetu, viongozi wa makanisa. Itifaki zote zikizingatiwa na wana Taita Taveta hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Mheshimiwa Rais, mimi sitakuwa mwingi wa maneno sababu viongozi hasa hawa hapa nyumbani wameongea. Lakini kama mgeni, wakati nimesikiza hasa kutoka MCAs wakiongea, Mheshimiwa Rais, iko kitu nimenotice ya kuwa wale MCAs waliongea wote walikuwa wanakumbuka mambo ambayo ulisema 2017 pale junction. Na viongozi wote paka wabunge kiwemo ndugu yangu Bwire wanahesabu mambo ya maendeleo ambayo wewe umetembea hapa Taita Taveta na ukayaahidi na yale umeyatenda na yale wanatarajia uyatende. Na nashukuru Mheshimiwa Rais sababu wewe ndiye ulinileta Taita Taveta mara ya kwanza, pia vile ulibeba Dan Mwashako na ndege mara ya kwanza. Na unakumbuka Mheshimiwa Rais, juzi tulitembea pale Limuru na wewe, nikakwambia nikiwa kijana mchanga kidogo nilikuwa nimepata mrembo pale shuleni na alikuwa hapa Taita Taveta. Ile siku tulitembea na wewe nilitarajia naweza mpata mahali, lakini najua sura tumezeeka zikabadilika. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, nataka tu nikushukuru. Because if you listen to those leaders, they are nostalgic about trips and tours you have made to Taita Taveta County. Na it was not lost on me that labda kwa miaka minne after 2017 kuna mahala nafasi ya maendeleo iliwapotea wana Taita Taveta na nchi yetu ya Kenya. Na hiyo ni mambo inadhihirika ukisikiza hawa viongozi, that we lost 4 years of work, 4 years of development wakati tuliingia kwa siasa ambazo hazikuwa za kunufaa taifa letu. Na ndio Mheshimiwa Rais, nimefurahi wakati Imam alikuwa anatuhubiria hapa, aliongea mambo ya watu ambao ni wa kufurahisha, sio wa kuhuzunisha. Akaongea mambo ya watu ambao ni wa kuridhika na sio wa kuasi mamlaka na mipango ya Mungu. Watu ambao ni wa kusifu na sio wa kutusi. Na Mheshimiwa Rais, wakati nimewaangalia hao watu wa Taita Taveta, nimeona Imam alikuwa anaongea juu ya hawa watu wa Taita Taveta. Kama kuna watu wa kufurahisha ni hawa. Ungesikiza viongozi, umesikia wote wamekubaliana ya kuwa hawataasi mpango wa Mungu, hawataasi mamlaka ambayo Mwenyezi Mungu amekupea uongoze taifa letu, na akapea kiongozi kama Governor Mwadime ambaye ndiye governor peke yake wa mahasla Kenya mzima. Mheshimiwa Rais, kama wewe ni rais wa mahasla, governor wa mahasla ni huyu Mwadime huyu. Na nasema ni governor wa mahasla sababu nimefanya kazi na yeye bunge, wakiwemo na hao viongozi wengine akina Mwashako,
mama wetu wa county na wote wanapenda mahasla. Hata viongozi ambao wamechaguliwa hatamu hii ni watu wanapenda mahasla na wanapenda watu wa Taita Taveta. Na ndio wamesema wao sio viongozi waasi. Wao ni viongozi ambao wanaridhika na mamlaka na mipango ya Mungu, na nawashukuru sababu wameonyesha kuridhika kwao. Pia hata wasipokusifu, hawa sio watu wa matusi. Na ni kweli Mheshimiwa Rais. Na nimeangalia nikaona MCAs karibu wote wako hapa, viongozi wote wa bunge wako hapa, governor ako hapa. Nafikiri muasi ni mmoja tu, lakini tutamweka kwa Mungu, mikononi mwa Mungu, na tumuombe ili aache kuasi, akubali ya kuwa mamlaka na mipango ya Mungu ni ya Mungu mwenyewe. Au sio jameni? Si hata wao si tuwaombe? Ili tusiwe na kelele vile viongozi wamesema. Na hata maandamano ni mambo ya kuasi mamlaka na mipango ya Mungu. Na niwashukuru wananchi wa Taita Taveta ya kuwa wamekataa mambo ya kuasi mamlaka na mipango ya Mungu, na wakawa sio watu wa maandamano na wameweka amani. Na Mheshimiwa Rais, nitakuomba hayo mambo yote wametaja maendeleo uangalie kwa moyo mwema na moyo wa kuwasaidia, sababu wewe pia besides kuwa rais wa Kenya, wewe ni mwenyeji na mkazi wa hapa Taita Taveta. Na wakati Bishop Nyangala alitusomea Zaburi 50, alikuambia pale mwishoni ya kuwa for all your troubles after this Thanksgiving service, umtegemee ama umuite Bwana. Na nilimsikiza Bishop vizuri, akarudia tena akasema umuite Bwana baada ya ibada hii. Kwa hivyo kwa waasi, kwa maandamano, kwa wale wanaopanga mambo ambayo ni ya kuhuzunisha wa Kenya kama maafa yanayokuja na maandamano, kwa nao wale wanaokutusi, kwa wale wasioridhika, Mheshimiwa Rais, muite Bwana vile Bishop alituambia. Na najua Bishop alisema tumuite Bwana sababu anajua kuna wengine wenye wako na kiburi wanataka wewe kama rais uwaite. Usiwaite, wewe itana juu kwa Bwana. Na Bwana ni Mungu, sio binadamu. Sikia juzi mwingine akikuambia ni wewe hujamuita, muongee. Wewe ongea na Bwana Mungu mwenyewe. Yule anakuambia umuite, muongee ili kuwe na amani. Amani ya kudumu ni yenye utoka mbinguni kwa Mungu, sio kwa binadamu. Lakini tutawaombea wale wote ambao wanafikiria kwa kiburi yao ya kuwa rais akiwaita waongee ndio kutakuwa na amani. Sisi tunaomwamini Mungu, tunataka kutoka hapa hii ibada na hayo maneno ya Bishop ya kuwa ukimuita Bwana amani itapatikana, sio lazima umuite binadamu.